Μάτω γοήτσα εργάλη. Μάτω γοήτσα οπωσίσιον. Νίκου ενούνι μόνο εντός. Πολύ εντός. Ο Μόιβε είναι άλλο. Ο Μόιβε είναι. Να του αρδιαν είναι. Να του αμπιαν είναι. Να του ανάπτω σαΐσια, ανάπτω σαΐσια και του κάνει. Μάνο με κάνει. Τι γένει πάνω. Βατσένι μου τσέζω. Βατσένι μου τσέζω. Η κάζι του τα φάνια. Να μοιραστεί ατου αναμαγκαμάγκα άπα ατου ακολούθω μασφάλι ατου ανατάκα κάζι υπανίκη. Άω άτου network γιάω, σίδα γιάω, νικόμπα network γιάω είκο τσίνι. Hawako bunge, hawajui inaendelea nini huko. Hawajui nini inaendelea kwa serikali. Kwa sababu, hawako upinzani, hawako kwa serikali, ni watu ya kuangaika hapa katikati. Ni wanauliza maswali ambayo haina maana. Kwani hawajui watu ya Baringo 40,000 from 2013 wamewekewa stima. Hawaoni barabara ya Parbelo mpaka kule inaendelea kuwekwa lami. Hawaoni ya kwamba hapa Chemolingo tunajenga TTI. Hawaoni tunajenga TTI Baringo South. Hawaoni tunajenga TTI Baringo North. Hawaoni tumeweka vifaa kwa hospitali ya Kabarnet. Hawaoni tumeweka hospitali ya Eldama Ravine vifaa. Hawa ni watu. Hawa wanakuja kutuuliza hapo wanataka kitu. Bure. So, hebu sikizeni jameni. Mimi nataka niwaambie hawa watu wanatuambia maswali hapa. Mimi nataka niwaambie iko upungufu, iko shortage ya watu ya kudanganywa. Ati hakuna kazi inaendelea. Kwani wewe uone kazi ile inaendelea? Ama namna gani? So, mimi nataka niwaambie safari hii hatuwezi kukubali eti watu wetu ati wagawanywe hawa waende kule, wengine waende kule. Kwenda kumangamangishwa mahali ambapo hakuna plan. Wezekani hiyo. Na Baringo hii, governor, senator, wajumbe, MCA, wote, kwa mapenzi ya Mungu, tutaweka Jubilee. Kwa hivyo senator wenu ajipange. Ajipange vizuri. Asione ya kwamba atiko hapa watacheza karata hiyo ya guesswork. Kutuambia oh sijui nini, they have no plan. Wakati tunajenga reli, tunaweka stima, tunaweka vifaa hospitali, wanamangamanga hapa hawana plan. Plan yao ni gani? Namna gani? Mimi nasikia siku hizi wanamangamanga huko Nairobi wanafanya maandamano, wameenda kufundisha wengine. Nasikia ndio wameanza kuleta maandamano Baringo hii, ati wamefundishwa maandamano na wale ndio wakuje.